Tukimpa sifa zetu tukufu wote tumwambieni kwake. Tumwambieni yeye anayestahili tunamwabudu tunamuinua. Tunamheshimu tunampa sifa zetu zote tumwambieni yeye anazistahili. Tuzipeleke na kwake twakuletea utukufu wote Bwana. Tunasema ufananishi na chochote ulinganishi na chochote Bwana. Diposa tumekusanyika mbele zako jioni ya leo tukuabudu maana kuna kama wewe ambaye umetutosha ni wewe twakuabudu ambaye unimweza yote ni wewe twakuabudu hakuna kama wewe Bwana wa mabwana wewe ni Bwana wa majeshi wewe ni Mungu wetu twakuabudu Bwana tunakuinua tunakutukuza yawe maana hakuna kama wewe Jehova tuwapa tukakuabudu Jehova tuwapa tukakuinua uliye juu zaidi Bwana uliye ni mwenyezi yote ni wewe Jehova tunakuabudu uliye ni mkuu Jehova uliye ni mwema ni wewe tunakuabudu Mwenye fadhili zote ni wewe twakuabudu. Oh kwa uzuri wako tunakuabudu Bwana. Kwa uaminifu wako Yahweh tunakuabudu. Tunasema kuna kama wewe Bwana, haufananishi na chochote, haulinganishi na chochote Bwana tunakuabudu. Tunakutukuza, tunakuinua. Tunakuimini Bwana tunasema umetukuka umetukuka Yahweh usiyefananisha ni wewe tunaabudu jioni ya leo uliye ni mwamba imara ni wewe tunaabudu jioni ya leo mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili yetu tunakuabudu twaliabudu jina ambalo liko jina juu ya majina yote oh tunaliabudu jina ambalo ni takatifu hakuna kama wewe Bwana tunakuabudu We worship you, the divine, mighty King, mighty God. We have all the reason to glorify your name, the divine, to adore you, our Lord and our Father. Oh, we worship you, you are worthy, our Lord. You are mighty, our King, holy is you, Son of the Most High God. Seated at the right hand of the Father, you are holy, Lamb of God. You are holy, our Lord and our Master. You are holy, our King and our Savior. You are holy, Redeemer, one of the Redeemer of this world. You are holy, we lift your name higher and higher this evening. Oh, glorious as you, gracious as you, merciful as you, our Lord. Compassionate as you, Redeemer, Father, we worship you. Oh, we worship you for your love to us as our Lord and our Father. You love us so much, our Lord, and we reciprocate the love of our Lord and our Father by worshiping you this evening in such a time as this, our Lord. You are worthy, our King and our Master. We worship you. We honor you, Jesus. We honor you, Father. Oh, hakuna kama wewe, Jehovah. Oh, hakuna mwingine aliye juu zaidi yako. Tunakuabudu, tunakuinua mwenyezi yote. Oh, tunakuabudu Bwana. We worship you. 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 We worship you, Jesus. We thank you for this, mighty God. We thank you, our Creator, Rabbo Adonai. We worship you this evening. Oh, we worship you this evening. We worship you, Jehovah Jireh. We worship you, Jehovah Rava. We worship you, Jehovah Shalom. We worship you, Jehovah Shama. We worship you, Jehovah Nisi. Oh, we worship you. Oh, we worship your mighty name. Oh, Ribabo Zikataraba. We glorify you, Rimaze Kentiridia Bazakanta. Rabo Zakari Mareba Zikentere Bozokota. Rakanta Ririya. We worship you, Zikintiriria Mazakantarabo, oh Riba Baba Baba Zekenterere. We thank you, our Lord and our Father. Thank you for preserving our lives, Redeemer. Thank you for making us to be in this place such a time as this, our Father. We glorify you for this chance and this time, our Lord. We worship you, we honor you, Jesus. Mighty God, mighty Father.
thank you. We thank you. We thank you. We thank you for this evening. How we pray this hour, Lord, that you may gonna be with us. We surrender unto you, our Father, our God. We surrender this fellowship unto you, mighty Father, that you may take over. May you take your center position. Oh, our King and our Father, may you come and reign in a mighty way. Oh, take over, our Lord and our Father. Manifestation, Redeemer, Savior, is what we pray. In this fellowship, Redeemer, in the mighty name of Jesus, our Lord and our Father, I was also yearning for you. Come, our Lord and our Father. Oh, quench the fire for you, our Lord and our Savior. In the mighty name of Jesus, we surrender unto you. Tutawale Bwana, tawala jioni ya leo. Oh, tukushukuru utawale mwenyezi yote. Maana hakuna kama wewe Jehovah. Tunakuabudu na tunakuinua. Oh, Bwana tuwepo kwa ajili yako. Tunakutamani zaidi na zaidi Bwana. Jo ukakutane nasi jioni ya leo. Tuomba ukakutane nasi jioni ya leo Bwana. Maana hakuna kama wewe Jehovah. Nena nasi kwa njia ya kipekee Jehovah. Tutie nguvu Bwana, revive us, redeem us, Savior. Oh, revive us, our Lord and our Savior. In the mighty name of Jesus, take over, Holy Spirit. We just surrender unto our King. Oh, mana kuna kama wewe. Tutawale Bwana. Tujatilia kuwa kwa Mungu wetu na Baba yetu. We worship you, Jesus. Oh, hakuna kama wewe mwenyezi yote. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza Bwana. Uliye juu zaidi ya yote ni wewe tunaabudu Bwana. Uliye ni yote kwetu tunakuinua jioni ya leo. Tunasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako takatifu. Tuna kila sababu kusimama mbele zako na kusema hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa kipekee, wewe ni Mungu uliye juu zaidi. Tunajiachilia kwako jioni ya leo Bwana. Tukiomba ukaweze kututawala Mungu wetu na Baba yetu. Tawala ushirika Mungu wetu, tutawale Bwana. Tuwapa kwa ajili yako, njoo ukutane nasi Mungu wetu na Baba yetu. Tunakutamani zaidi na zaidi, njoo Bwana, na ili ukatunyweshe na ukatulishe Mungu wetu. Njoo na ili Bwana ukatuzamishe zaidi na zaidi Mungu wetu. Maana hakuna kama wewe. Tutamani Bwana kufanana nawe. Tutamani Bwana tukazindi kukaa kwako. Na Bwana ukazindi kutuwezesha Mungu wetu kupitia nguvu zako na uweza wako Mungu wetu. Tutawale Bwana jioni ya leo. Take over, our Lord, as we praise your name, our King and our Master. May you take all the praises because they belong to you, our Lord. We bring them unto you because you are worthy of them, our Lord and our Savior. Take over, our Father. Katika jina la Yesu Kristo, tuomba na kushukuru. Amen, amen. Amen. Oh. Tunakuabudu Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Oh, twalinua jina lako Bwana. Oh, twalinua jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Oh, hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Oh, twaliheshimu jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Oh, twalinua jina lako Bwana. Oh, twalipa sifa jina lako Bwana. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Hallelujah. Twalinua jina lako Bwana. Oh, jina lako Bwana. Oh, jina la ushindi. Jina lenye nguvu. Jina lako Bwana.
Tanya ibo, we kera guado mbeta do, inyo na inyo, siya na siya, pa ki
igoro rero reka torakua hate ni ene gwenda gayo menyage mwana lewe tando ne aje kagawe gana okanyenda siona dike hata gogo shoke Yahweh Asante kwa kuwa tuko katika nyumba yake. Baba tunasema ni asante. Hakuna kama wewe Mungu wetu na baba yetu. Tunafurahi. Wewe ni mwema katika maisha yetu. We give you glory. We honor you. Baba tuko hapa siku ya leo. Kwa maana hakuna kama wewe. Wewe wastahili. Wastahili sifa. Wastahili shukrani. Tuwasema ni asante. Ni nafasi Bwana. Umetupatia katika maisha yetu. Tua kuabudu Bwana rama shikala baba baba rekela kala baba baba rima zakala baba baba rekela karabi baba baba rima zikara baba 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 tell him thank you la mama zikala rima zakara baba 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 rekela kari baba sledea zukada kari baba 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 we worship your father we
glorify you, our Lord. Thank you, our Lord and our Savior. We give you glory, Lord. We give you honor, Elohim. El Shaddai, we worship you. El Gibbon, we worship you. Elohim, we worship you. You are our Lord and our Savior. We give you glory, Lord. We honor you, our Father. Thank you for who you are in our lives. Wastairi Bwana. Oh, Rikala Baba Baba. Rikaraka Baba Baba Baba. Rito Loba Biba Baba Skelede. Zoko Lakari Baba Baba Skelede. Zukataka Baba Baba Baba. Mwambie ni asante. Hatuna mwingine ni wewe. Wewe wastahili Bwana. Ah, rimashakala baba baba. Ratala baba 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 baba. Zikara baba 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 baba. We worship you, our Lord. We worship you, our Father. We worship you, our King. You are worthy, our Father. We glorify your name. Thank you, our Father. Baba, tunasema ni asante. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia kuingia katika nyumba yako. Tumesimama hapa katika mwisho wa mwezi wa tano. Tuwasema ni neema yako Bwana. Tuwasema ni ushindi wako Bwana. Ni wewe ambao umekuwa nasi hatua kwa hatua, siku kwa siku Bwana, wiki kwa wiki, sasa mwezi kwa mwezi Bwana. Tuwasema ni asante, tuinua jina lako. Wengi wamelala mavubini Bwana, lakini sisi tuko na nafasi ya kukuinua. Tuko na nafasi ya kuja katika nyumba yako. Asante kwa afya zetu Bwana. Asante kwa familia zetu Mungu. Ni wewe umetulinda, ni wewe umetuhifadhi. Katikati ya shida za kila aina, tuko na nafasi ya kusema wastahili. Tuakaa miguuni mwako siku ya leo ili ukaweze kunena nasi. Roho Mtakatifu tunakualika katika jina la Yesu tumeamini. Amen. God bless you. May the Lord bless you. Karibu katika ibada siku ya leo. Kwa maana ni yeye ametuweka hapa na ametupatia hiyo nafasi ya kuja katika nyumba yake. Ni wengi wanatamani kuwa katika nyumba yake, lakini sisi ametupatia hiyo nafasi, ametuleta hapa kwa maana yeye anatupenda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu nimeona mambo makubwa. Nimemuona akiwa mwaminifu katika hali zote, na ninaendelea mbele na endelea, ninazidi kutembea maombi yasikie. Bwana unipandishe. Bwana uniinue. Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Bwana uniinue. Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, kuendelea na omba. Bwana uniinue. Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Bwana uniinue.
mi rima yote e bwana unipa di John 14 verse 18. John 14 verse 18. I will not leave you comfortless. I'll come to you. I will not leave you comfortless. I will come to you. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. I will not leave you comfortless. I will not leave you as orphan. I will come to you. Wakati Yesu alikuwa anapaa kwenda mbinguni, maneno ya mwisho alionenea mitume wake. We are in John 14. We go to John 15, John 16, John 17. Ni maombi anawaombea. Actually, from John 14, 15, 16, 17, 18, hiyo yote ni one speech. Hallelujah. Ananena na wao one speech. Ni kunena ananena na wao moja tu. It is continuous. Ni vile imeandikwa ikuwa na chapter. Hallelujah. Na katika hiyo mambo alikuwa anawaelezea ya kuwa ni lazima aende. Lakini anawaambia, I will not leave you comfortless. Sitawaacha kama yatima. All of us you know about orphans. Hallelujah. Tunajua vile yatima wanasubuka, vile yatima wanakuwa na mambo mengi, vile hawana kesho, vile hawana msaidizi. Lakini Yesu anatuambia, I will not leave you comfortless. I'll come to you. Hallelujah. Hata kama nimeenda, mimi sitawaacha ovyo. Sitawaacha kama yatima. Lakini mimi nitakuwa nikikuja kwenu. Bwana asifiwe. So we should be, every time we come in the house of the Lord. Na wakati tunaishi katika maisha haya, there is this promise that hatuachi kama yatima, lakini I will come to you. Anakuja kwetu. Mbona asifiwe. So sisi sio mayatima. You and I, we are not orphans. Na sisi hatujaachwa bure. Na hatujaachwa bila lolote. Ametuambia, nitakuja kwenu. How does he come? Anakujaga namna gani? Na diposa nataka kushare na wewe siku ya leo. Kwa maana tunaingia katika kipindi kirefu cha maombi. Na tunaenda kutafuta jawabu. Na tunaenda kutafuta uso wa Mungu. Nataka kunena na wewe, the voice of the altar. Speaking of an altar. Wakati wowote unakuja katika madhabahu na unatoa dhabihu yako, when you offer your sacrifice, wakati unatoa dhabihu, iwe ni pesa, iwe ni maombi, iwe ni jambo lolote, you should expect a response from the altar. Unastahili ugojee majibu kutoka kwa ile madhabahu. Na kama madhabahu haiongei, it is not an altar, is a dead altar. Madhabahu inastahili kujibu na inastahili kuleta jawabu. Na moja ya kitu ambacho tutakuwa tukifanya in these 21 days, hallelujah, ni kuomba tukitafuta jawabu. We shall be sacrificing chakula, time yetu, muda wetu. We shall be offering sacrifice kwa hii madhabahu yetu ama kwa mahali popote tuko. But we should expect an answer kutokana na mbinguni. Kwa maana anytime you engage your altar by a sacrifice, nae roho yule ambaye ako katika hiyo madhabahu anajibu maombi ile ama sacrifice ile ambayo umetoa. So the answer of prayer is the answer to sacrifice. Tafadhali watoto wanyamazisha. Whenever we offer our sacrifice, whenever we offer our sacrifice, it is because we are expecting an answer.
ni kwa sababu tunangojea majawabu. Bwana asifiwe. So as we are going to pray this week and the next week and the other week, lazima ugoje, ujue hiyo madhabahu itakunenea na italeta jawabu. Kitu kile cha pili ambacho ningetaka tujue, kila wakati kuna shida, kuna majawabu mingi. Anytime there is a problem, there can be many answers. Lakini madhabahu inastahili kuleta jawabu ambalo ni la kutoka kiroho. The altar is expected to give us a spiritual answer. Bwana asifiwe. So tutakuwa tukiomba, tukitafuta spiritual answers, all answers from the spirit realm. Bwana asifiwe. Na tunataka tuangalie katika Bible. Kwa maana aliwaambia hata waacha yatima, walipokuwa na shida walifanya nini? Na wakati walifanya lile ambalo walikuwa wanastahili kufanya, how did the heaven respond? Bwana asifiwe. Tuko katika kitabu cha Act chapter 6. Wakati kulitokea shida, wakafanya sacrifice, wakatafuta jawabu. How did the heaven respond? Na hii ndio tunataka kufanya in the next 21 days. Hallelujah. Verse number 1. And in those days, when the number of disciples was multiplied, Act 6, 1, there arose a murmuring of Gerasians against the Hebrew, because their widows were neglected in daily ministration. Hata siku zile, wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yote yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Bwana asifiwe. Tuko katika Act number 6. Alisema hata tuacha kama nani? Kama yatima, lakini atakuja kwetu. In Act chapter 6, kumetokea shida katika kanisa. Kwa maana kuna watu wameokoka na wamekuwa wengi. Na hao watu ambao wamekuja wametoka Greece. Kama unajua Greece iko wapi. Na wamejiunga na kanisa ambalo liko Jerusalem. So it means kanisa la Yesu Kristo limepanuka mipaka na limeenda kutoka kwa Yahudi sasa. And the gospel is no longer among the Jews. It has gone even to the Greek. Imeenda mpaka Greece. Kuna watu wamekubali Yesu. Kuna watu wameokoka. Na wamekuja wakiwa na nani? Na watoto wao. Wamekuja wakiwa na wajane wao. Wamekuja wakiwa community. Zikuwa na shida zote. Na ikiwa vile inastahili. So what is happening? Wamekuja wakiwa na wajane wao. Na katika kanisa, ukisoma chapter 4, inasema wakati mitume waliongezeka, hakuna mtu alikosa kitu, kwa maana vitu zao zote zilikuwa zao pamoja. So they were sharing everything. Bwana asifiwe. So imetokea shida pale katika meza ya kugawa chakula. Kumeonekana kuna watu wengine ambao wameachwa nje, na kumekuwa na manunguniko. Hallelujah. Mitume walifanya nini? Yes, kumekuja shida. We have a problem with ministration of the daily needs. Tunataka kugawa chakula na tunataka kupeana kila mtu, na kuko na shida. Je, lile jawabu ambao walitafuta, walitafuta jawabu na namna gani? That is my point today. What kind of an answer do they look for? Walikaa chini waangalie jawabu kwao wenyewe, ama kuna mahali walienda kwa madhabahu wakatafuta madhabahu inafanya na, inasema namna gani? Was this problem of food a real problem ambayo ilikuwa inahitaji madhabahu inene? Bwana asifiwe. Ama ni shida ya kukaa chini tu, tuseme kutoka sasa watu watakuwa wakipatiwa chakula namna hii.
Is it a problem that needs the voice of an altar? Hiyo ndio swali langu siku ya leo. Je, kugawa chakula kunahitaji madhabahu inene? Kunahitaji Roho Mtakatifu anene? Bwana asifiwe. Is it a problem that can be solved without the speaking of an altar? Verse number 2. Then the 12 called the multitude of disciples unto them and said, it is not reason that we should leave the word of God and serve the tables. Wale vinashara wakawaita jamii wanafunzi. Wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Ndio kumetokea shida. Kuna meza inastahili kugawa. Kuna unga ambayo inastahili kufanya nini? Kugawa. Lakini wakasema, hatuwezi acha neno la Mungu tuende tukagawe chakula. Chakula ni mzuri, watu wapatiwe. Hata wewe unaendelea kupatia watu chakula. May God bless you and may God do you good. Hallelujah. It is good to serve tables. Lakini wakasema, sisi hatuwezi acha neno la Mungu ili tukuje tukagawe chakula mezani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Verse number 3. Wherefore, brethren, look ye out among you 7 men of honest report, full of Holy Ghost and wisdom, that we may appoint them over this business. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tukawaweke juu ya jambo hili. Hallelujah. Wanasema hata kama chakula ni mzuri, hatutaacha kazi ya Mungu yote tukuje tukafanye chakula. Vile tutafanya, tutatafuta watu ambao ni 7. Na hawa watu lazima wawe na mambo hii. Wawe na ripoti mzuri. Wameshuhudiwa kuwa wema. Kanisa ya Bwana haiwezi fanywa na watu ambao hawana honest report. Sijui watu hao wametoka wapi ambao hawana ripoti mzuri. Lakini katika Bible, wakati kulikuwa hata sio kuhubiri, kugawa chakula, wale watu ambao walitafutwa, wao wanagawa unga, wanagawa mchere, wanagawa maji, wawe na honest report. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi sio honest report. Ni yule mtu ako na mdomo kubwa. Na yule mtu ya kusaut. Siku hizi hatuangalii watu ambao wako na honest report hata tukija kwa church. Tunataka yule mtu amekuja na gari ile kubwa. So ukubwa wa gari ndio ukubwa wa kiti. Shame on us. Lakini walipokuwa na shida ya chakula, wakasema tutaenda kwa meza ya chakula, lakini tupatiwe watu ambao wako na ripoti mzuri. Ripoti mzuri iko wapi? Kijijini kule wametoka. Familia zao kule wametoka. Sio ripoti mzuri kanisani. Bwana asifiwe. They must have honest report. Amen. Number 2, full of Holy Ghost and wisdom. Watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anakujia wapi na chakula? Why do you need people full of Holy Spirit to come and serve tables? Kwa maana hata katika hiyo chakula, utukufu wote na heshima zinastahili ziende kwa Mungu mwenye enzi. Na Paulo alisema kila kitu kifanywe kwa utaratibu. So even the tables, we need people who are full of the Holy Ghost. Liposa nilianza na kusoma pale mbele, alisema I will not leave you comfortless, I will come to you. Alikuwa ananena juu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana hata kugawa chakula mezani, tunahitaji mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Number 2, number 3, full of wisdom. So wakasema tunatafuta mtu akona na kurete 3. Tunatafuta mtu ambaye akona ripoti mzuri. Tunatafuta mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Na tunatafuta mtu ambaye anafanya nini? Akona hekima. Sasa wataenda wapi? Ni kura watafanya on Sunday. Ndipo nataka tuangalie.
Kuna mtu wanataka na kuna CV wametoa. Wakati kazi inaulizwa, mtu anataka kuna kuaga na qualifications. Number one, be a Kenyan citizen. Ama uonagi hiyo. Number two, age. Kuna umri hawezi ajiriwa. Hallelujah. Be 35 years and below. Ama above. 21 years. Number three, good conduct. Lazima urete. Number four, KCSE, mambo kama hiyo. Hawa watu wetu wamepata CV na wamefuata requirement za ile kazi ambayo inahitajika. Sasa swali ni hili, wataenda wapi? Wataenda kwa chief. Wamwambie tunataka mtu akona ripoti mzuri, amejaa roho mtakatifu na akona hekima. Ama wataenda kwa kiongozi wa ushirika. Where did they go? Na hapo ndipo tunataka tuangalie siku ya leo. Bwana asifiwe. Verse number 4. But we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of words. Sisi tutahudumu kuomba na kulihudumia neno. Wakasema sisi tunajua vile tunastahili kufanya. Hatuwezi wacha maombi na hatuwezi wacha neno. May God give you understanding. Wakati utaona kanisa limeacha maombi na likaacha kuhudumu neno, likaenda kupatiana chakula, ujue kanisa la Bwana limekosa mwelekeo. Bible inasema hatuwezi acha. Sisi tutajipatiana continually to prayer and the ministry of one. Verse 5. And saying, praise the whole multitude. And they choose Stephen, a man full of faith and Holy Spirit, and Philip, Procolus, Nicono, Timon, Pamenas, and Nicholas as prostrate to Antioch. Neno hili likapendeza machoni pa wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na roho mtakatifu. Nataka uone Stephen alikuwa amejawa na imani na roho mtakatifu. Hawa wengine hatuwabiu kama walikuwa wamejazwa, lakini quality ilikuwa pale juu. Verse number 6. Neno la leo. Whom they set before the apostles, and when they had prayed, they laid their hand on them. Ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono juu yao. Kwa nini walienda kufanya maombi? Majina wapatiwa, wakaambiwa tuko na watu wagapi? 7. Bwana asifiwe. Lakini wakaingia kwa madhabahu sasa. Ndio majina imekuja. Majina gapi? 7. Tuingie kwa madhabahu, tuulize naye Roho Mtakatifu anasema nini kuzu majina 7. Sisi tumeangalia na macho yetu, tumeona Philip, tumeona Stephen, tumeona hao wengine, tumeona wako na ripoti mzuri, good conduct yao ni mzuri, tumeona wako na Roho Mtakatifu na wako na hekima. Lakini kabla hawajaingia kwa kazi, lazima tuulize nani? Roho Mtakatifu unasema nini kuhusu hao watu? So the early disciples, wakati walikuwa na shida, sio macho walitumia tu, lakini waliangalia what is the outer say. Roho Mtakatifu anasema nini kuzuri japo? Ndio ni chakula tunataka igawe. Na tumepata watu 7. But we must set them before us. Nataka upata hiyo point. Wakasimamishwa mbele yao, wakaomba, arafu wakawaekelea mikono. So hata kama walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, walihitaji ku impartation. Walihitaji Roho Mtakatifu wawekelewe mikono, ndio wakitoka hapo waenda wakagawe chakula, na hiyo chakula ilete utukufu kwa Mungu. Anytime you go to your altar or you come to this altar, when you are seeking answers, unastahili ujue lazima ugoje the voice of your altar. Ihakikishe
kile ulichagua, kile uliona, kile ulisema ukiwa nyumbani. Kazi yako ni kukuja hapa kwa madhabahu. Sasa unauliza Roho Mtakatifu, uliniambia nipitie hii nikiwa kule nyumbani. Is it the right thing? Mimi na bibi yangu tuliona tufanye hivi. Mimi na bwana wangu tuliona tufanye hivi. Hiyo ni mawazo yetu tukiwa nyumbani. Sasa tumekuja kwa madhabahu, tunataka tukuulize, what is your say, Holy Spirit? That's why we have an altar here. Bwana asifiwe. Tuko na madhabahu hapa, ndio ile mambo yote tunafanya na ile mambo yote tunapitia. Tukifika mahali ambapo hatujui tufanye nini, tunaweza fanya bila kuuliza madhabahu. Tunaweza enda kugawa chakula. Watu ni saba wanaweza chakuliwa. Anybody can share food. But these people, kanisa la kwanza lilijua kila jambo ambacho wanafanya lazima wa invoke the Holy Spirit and the altar must speak. Walijua kama wanataka kuwe na resort, na kama wanataka ile kazi ambayo wanafanya iwe na matunda, na wanataka ile kazi ambayo wanafanya ilete effect, na ilete mambo mengi, na ifanywe vizuri, lazima angerudi kwa madhabahu waulize Roho Mtakatifu, tumechagua hawa saba, umesema aje? They subject them to prayer. Hiyo ndio point yangu siku ya leo. Wakawaweka kwa nini? Kwa maombi. Hata kama walijua ni mtu amejaa Roho Mtakatifu, mtu wako na hekima, mtu wako na ripoti mzuri, wakasema haya mambo matatu mko naye, but we must go to the Holy Spirit. Lazima tuende kwa Mungu tumuulize hawa watu tuwafanye nini. Walipoomba wakawekelea mikono wakawaachilia. Sasa sisi shida yetu inakuanga wapi? Sisi tu tunajua kuangalia CV. Tunajua tu kuangalia kitu kile kinahitajika. Hatujui kurudi kwa madhabahu. Tutafute another voice. Tutafute the answer. Tuliangalia na macho yetu. Tukaona huyo anaweza simamia chakula. Lakini Roho Mtakatifu anasema nini? Is this person fully imparted? Ndio tunataka aende akahubiri. Lakini tumemwekelea mikono. Wengine wamewekelewa mikono na watu ambao sitaki kusema online. They laid their hand on them. Wengine wamewekelewa mikono hata wewe unashindwa. Huyu mtu wako na kichwa kizuri. Ukiangalia yule amemwekelea mikono na yule anawekelewa. Acha niachane na hiyo maneno. Mtakuja kujua mjui. We have a problem in the church. Watu hataki kupelekwa kwa maombi. People do not want to be subjected to the speaking of the altar. Wanataka wakichaguliwa tu kule, mtu akiambiwa sasa ni wewe kutoka leo, anakuja na hiyo inaitwa aje, name tag kubwa, ameandikwa apostle, prophet. Let me help you, kwa sababu haukuenda shule. You cannot be an apostle and a prophet at the same time. Najua haukuenda shule, acha nikusaidie. Hauwezi kuwa apostle na ukue prophet. Kama na Bible inasema he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be teachers, some to be pastors, some to be evangelists. Lakini kwa sababu hukuenda shule ndio haujui. You can do anything. Apostle, prophet, toa zote, be a pastor and you do very well. Hallelujah. Na wengine mnaandika pure gospel church ministry. Tafadhali, rab moja. You cannot have a church and a ministry at the same time. A ministry ni kitu ambayo nitakuelezea wakati huo mwingine. Inatokanga wapi? So lakini kwa sababu mkusoma na mmeitwa kwa Mungu nyinyi wote, na tunaambiwa, ninamaliza, wafanyikazi ni wachache. Ni hapo walisoma. Ati shambani la Bwana kuna mavuno na wafanyikazi. Haukusoma hapo chini. Imeandikwa Jesus said, the harvest is plenty, but the laborers are few. Hapo chini amesema, the same chapter, pray to the Lord of harvest
to set forth rebellious. Ni Mungu wa binguni atume wafanyikazi. Na nijuu ya maombi. Hakuna mtu ameitwa akuja akafanya kazi bila kuopewa. Tulitoa hiyo wapi? Kwa sababu walipowekwa bere, wakawekewa mikono, wakaombewa. Nataka uone majibu ambayo ilitoka katika hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. How did the altar respond? Answers zilikuwa namna gani? Wakati watu wa chakula waliwekelewa mikono na wakatumwa, wakaambiwa deni mkapatiane chakula. Nataka uone the effect ya kuwa na watu wazuri wakigawa chakula, ambao wamejaa Roho Mtakatifu, wako na ripoti mzuri, ambao wako na wisdom na wameombewa, wamewekelewa mikono. These were the answers. Hallelujah. Verse number 7. And the word of God increased. Niyo ndo wairi okoha ya noega. Kwa sababu ya chakula kupatiwa na vizuri. Na kuwa na watu wako na full of the Holy Spirit. These are the answers in the, from the altar. Kwa sababu ya kuperekwa katika madhabahu. Na wakaombewa. Wakaombewa na wakawekwa Roho Mtakatifu. Jambo lile lilifanyika la kwanza. Number one. Neno la Mungu likaenea. Kwa sababu ya kuwa na watu wabao wako na ripoti mzuri, kuwa na watu wamejaa Roho Mtakatifu, tumeuliza kutoka binguni, tumewaekelea mikono, walipoenda kupatiana chakula. Verse 1 inasema kulikuwa na kelele. Lakini verse 7 inasema wakati walitafuta jibu vizuri, kelele ikaisha, neno la Mungu likafanya nini? Likaenea. So one of the answer about tunapata kwa madhabahu, jawabu lile likitokea, once you engage your altar, wakati mtafanya maombi vizuri katika madhabahu na msimame vizuri na mfanye kazi kila mtu mahali pake akiwa na Roho Mtakatifu na akiwa ametumwa sawa sawa, one of the voice ambayo itatoka katika madhabahu itasaidia neno la Mungu lienee. Sema amen. One of the effect, tukiomba sawa sawa na tusimame vizuri na kila mtu afanye kazi yake vizuri na kila mtu asimame mahali aliko, na uachane na title ambao sio zako, na uache kuingia mahali ambao sio pako. One of the effect is verse 7. Walipotumwa sawa sawa, when they were properly sent. Hallelujah. Na walipo neno lili madhabahu ilipowakubali, lile kigongona kiametikilile. When the Holy Spirit agreed with them, go. Number one, the word increased. Neno likaenea. Kwa nini neno halinenei siku ya leo? Kwa sababu wale watu ambao wako kwa uwacha, wale watu ambao wanagawa chakula, wale watu ambao wako katika department, they have not been properly sent. Hawajatumwa vizuri. Ni kuchukua walichukuliwa, akasemekana wewe ni mrai humono, from today be anasha. Na yule mwingine akaambiwa wewe ni unaenda muno, enda kwa Sunday school. Ndio tuondoke. Mwingine akaambiwa wewe muhoreli muno, enda kwa PA, enda kwa enda kwa technician. Tunaangalia watu, hatuangalii the Holy Spirit. Hatuangalii watu kama wako na wako na wisdom. Hatupeleki watu kwa madhabahu. Ni neno la Kiswahili natafuta. Ile uga, kuna wakati kuna kichugi, niyo neno ninasema. Wakati unataka maharagwe yako iwe sawa, unaipeleka pare kwa kichugi. Inafanya nini? Inapepetwa. Kuna vitu zinamwagika. Mawe zinamwagika na zile zingine. Inaachwa ikuwa maharagwe, hata wewe ukifunguliwa, ukiwa kwa soko unaona, yes, hii ni mzuri, inaitwa nyayo. Lakini sasa, sisi tu ni kufanya nini? Kuvuna na kuleta kwa madhabahu tukule. One effect, alta yako ukifanya vizuri, tunaona walipofanya vizuri na wakapata jawabu, effect moja ni verse 7, the word increased. So ukikuta watu neno haliongezeki, neno la Mungu haliongezeki, kuna shida katika madhabahu, kuna shida kwa wafanyikazi. People have not been properly sent. And the number of disciples multiplied in Jerusalem greatly. Effect number 2.
Madhabahu yao ili answer zile ilileta. Ilileta another effect. The numbers. Kule Jerusalem ambao kulikuwa na kerere. Na kuna semekana watu wanakosa chakula. Walipofanya kazi vizuri. Na wakaenda kwa Roho Mtakatifu. Wakapatia watu kazi ambao wanastahili. Badala ya kanisa liende chini. Hata kukiwa na kelele. Na kuambia the disciples multiplied. Lile kiwo kia gai kia dinabere. Na wale wameamini wanaongezeka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hii ni madhabahu inazungumza. Na inaleta na inasema hao watu ninawakubali. Wakati madhabahu ilisema hao watu saba waende wakagawe chakula. Walipoenda kugawa chakula na hao wengine wakaendelea na neno na maombi. Neno la Mungu ikaenea. Number 2, the disciples were multiplied. Kwa nini chache zetu zinaendelea sikuwa kidogo? Kwa sababu madhabahu zetu hatuziulizi maswali, hatutaki kufanyiwa kazi mzuri na Roho Mtakatifu. So hata hatutaki kuuliza Roho Mtakatifu. Hata watu hawataki abia watu kila kitu. Lakini usimwambie nipatie siku tatu niombe juu ya hili jambo. Nasikianga wananiuliza roho wara igatea. Tukua tumekaa kwa meza, ati roho wara igatea. Umeingia saa hii tu kwa meza yangu. Alafu niulize roho anasema nini? Hata roho hajui ulikuwa unakuja. Ikiwa mimi mwenyewe sikuwa najua unakuja, roho alikuwa anajua aje unakuja. Wewe ni mgeni kwa ofisi yangu, ni mgeni hata kwa Roho Mtakatifu. Si ukoje mjuane na yeye, ni umulize anasema nini. Hallelujah. Namba zao zikafanya nini? Zikaongezeka. Madhabahu imenena, imesema hao watu waende wakapatie chakula. Walipoenda kupatia chakula tu, wakafanya Jerusalem ijae. So why are we having small churches? Because we have wrong people doing the right jobs. Kwa nini kanisa la Bwana aliongezeki? Kwa sababu wale watu wamesimama kwa nafasi zile most important. They are not like Philip, they are not like Stephen. Hawaja jazwa na Roho Mtakatifu, hawana hekima, hawaja obewa, hawaja wekelewa mikono, ni kuonekana kulionekana kukona nafasi wakaingia. But in the next 21 days, we must have the right people doing the work of God. Hallelujah. Siku hizi 21 zinakuja, lazima tuhakikishe kila mtu ambaye anafanya kazi anafanya akiwa amejaa Roho Mtakatifu na akiwa na hekima na ametumwa properly. Hallelujah. Afadhali tuache kufanya hiyo kazi ikiwa tunaifanya vibaya, kwa sababu ni kujichokesha. Kama sasa kuna mtu anaongea kwa TV saa hii, tungekuwa tunamsikiza na labda angetuambia kitu kizuri jinsi ya kukaa na afya. Why are we coming to the church ikiwa hakuna kitu kinaonekana? We must do the right way in the name of Jesus Christ. And the great company of priests were obedient to the faith. Ebu sikia hiyo point number 3. And the great company of priests were obedient to the faith. Jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. Pastors. Siku ya leo hata watu kama mimi hatutakagi kuangalia mitandao. Kwa sababu every day ukiingia kwa online utapata a pastor misbehaving. Every day. Sijui hata leo kunaye. Nikikupatia ruhusa hapa online, angalia pastor amefanya nini leo, utakuta. Lakini neno linasema wakati madhabahu iliulizwa na ikasema hao saba wako sawa, wakaenda kupatiana chakula, hata pastors ambao walikuwa huko, they were obedient to the faith. Hakuna mtu alikuwa anafanya kitu ambacho hakistahili mbele za Bwana. All of them became obedient to the faith. Hallelujah. Wote wakakuwa nini? Wanatii ile imani. Wakaamini hatuwezi fanya kazi ya Mungu tukiwa bila utakatifu. God says, I am holy, be holy. So hawangeweza kutii ile imani ya kuwa watakatifu bila Roho Mtakatifu. Hawangesimama vizuri wakatae dhambi bila Roho Mtakatifu. Lakini wakati waliwekwa kwa madhabahu na wakaombewa na wakawekewa mikono, wakaenda kupatiana chakula, wale watu walikuja nyuma, walipoona vile chakula inapatianwa,
wakaamini ile imani, and they obeyed the faith. Bwana asifiwe. Kwa nini watu hawabadiliki siku hizi? Kwa nini watu wako na majina baya kule? Kwa nini watu haamini imani ile ya Yesu Kristo na wasimami kwenye utakatifu? Kwa sababu tumekosa watu pale bere ambao wanafanya kazi wakiwa kama Stefano na wakiwa kama Philip. Watu wamejaa na Roho Mtakatifu. I'm telling you, kuna kitu kitafanyika kwako. Kitafanya huyo pastor unaonanga akiwa mbaya, na huyo unasikianga akiwa na sifa baya. Huyo pastor akisikia vile Mungu anafanya kupitia wewe mtu wa chakula, ataamini na atakuja. Na asema hata mimi, if God can use you, I want to know that God. Bwana asifiwe. Mimi ninataka tuinue jina la Yesu, tusimame vizuri, tuwe watu wa wale wanafanya vile inastahili, tujulikane mbinguni, hata kama duniani hatujulikani, tuwakilisha imani kwa utakatifu, Mungu ajidhirishe kupitia sisi, na itasemekana kuna watu walikuwa wanaishi Mugoga miaka hii na miaka hii, walisimamia imani na waliishi kulingana na imani. Leave alone all the other things. Wakati wetu tulipokuwa, tuwe sisi ndio Stefano wa siku hizi, tuwe ndio Philip wa siku hizi, sisi ndio tulisimama na imani na kanisa lilijulikana. Mtu akitaka kuokoka anaambiwa, unataka kuokoka, enda mahali mahali fulani Mugoga. Mtu mwingine anaulizwa, unataka kujazwa na Roho Mtakatifu, wacha nikuambie mahali utaenda kujazwa na Roho Mtakatifu. Unataka uponyaji, enda mahali fulani. Kwa maana hao watu ni wengi, sio wachache, lakini wamehakikisha onoko omoge kwa igire mboko onyige itire dhadi. Wamehakikisha kila mtu katika hiyo church anasimama kwa utakatifu na amejazwa na Roho Mtakatifu. Hata yule utakuta kwa mlango akiwa anakuosha mikono, hata yule utamkuta kwa register amejazwa na Roho Mtakatifu na ako na good report. Hiyo ndio itavuta watu wakuja katika imani. Hii ingine ya kuandika poster 30 days of manifestation, hii ingine kuandika mambo mengine, watu wamechoka. Kwa maana wamejua wakikuja watakutana na yeye. So there was faithful priesthood. Wakati hao watu saba waliachiliwa kutoka kwa madhabahu na mbingu ikawakubali, kukaonekana makuhani, mapasta ambao ni faithful. You, that's the meaning of that verse. They were obedient to the faith. Walikuwa watu ambao wamesimama katika imani, wakakubali ile imani na wakaamini na wakajipatiana. Kwa hiyo why do we have unfaithful pastors? Kwa sababu people have been sent not properly. Watu wameachiliwa, hawaja kuwa subjected to the refinery of the prayer. Watu hawaja kuja kwa madhabahu wapate kupitishwa kwa moto na Roho Mtakatifu anene, aseme ni nyinyi mmechaguliwa, tumewaekelea mkono, then mkafanye kazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Basi namba hii tuombe. And Stephen, full of faith and power. Pale juu ilikuwa inasema Stephen alikuwa full of faith and holy. Umeona hizo verse 2? Verse 5 inasema, and they chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Ghost. But verse 7 inasema, and Stephen, full of faith and power. Tumeruka pa, tumeenda verses gapi? Verse 7, verse 6. After two verses, Stephen alipotumwa, alikuwa mmoja wa wale saba wa kupatiana chakula. Did great wonders and miracles among the people. Sasa tulichagua mtu apatiane chakula, lakini ona verse 8 vile inasema, kumbe sio chakula alikuwa apatiane. He became a miracle worker. Wakati unapelekwa katika madhabahu na unauliza maswali, when you are seeking answers from this altar, nataka u expect kitu moja. Kile ulikuwa unakuja kutafuta ndio tutakuweka kwa meza. Lakini hata ukiwa kwa meza, expect Roho Mtakatifu akupeleke another level. Hallelujah. Number 4. Answer ile ilitoka kwa hiyo madhabahu, kulikuwa na manifestation. Kulikuwa na ishara na nini?
na miujiza. Imagine mtu alichaguliwa kupatiana chakula. Na Bible inasema pale akichaguliwa verse 5 he was full of faith and Holy Spirit. Alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kuwekwa kwa maombi na akawekelewa mikono na akaambiwa enda ukapatiane chakula. Verse 7 inasema he was full of Holy Ghost and power. Kwa sababu unaweza kaka hii church kuwa full of Holy Spirit. Lakini lazima tukuchoche tukuthoge through this prayer which is coming. Nigetha okorowe mudo, you be a man or woman of power. Wana asifi. Wakati waliweko kwa matabau wakaombewa, wakatafuta answer kutoka binguni. Ilisaidia Stephen atoke pare, sio mtu wa chakula peke yake, but he became a man full of Holy Ghost and power. Ndilalo tuko tukihoya in the next 21 days. What are we doing? Tunataka kubadilisha yule roho. Tunataka kuchochea yule Roho Mtakatifu wa ndani yetu. Sasa tutoke kwa kiwango cha kusemekana pure gospel watu wote wamejazwa na Roho Mtakatifu. Now we want to move in power. There's a difference ya kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna difference ya to walk in power. Dunia haitafuti watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Wanajua watu wamejazwa. They can speak in tongues. But the reason why I'm taking you 21 days ni kutoka sasa tumeomba sana miaka 12. Sasa tunataka power. Tunataka manifestation. Fili, mtu ambaye anaitwa Stephen, hata kama alikuwa mtu wa chakula, alikuwa na tofauti na wao wengine saba. Yeye alikuwa na manifestation. Alichaguliwa apatiane chakula, lakini akaenda deeper. Akakuwa is full of Holy Ghost and power. May this season be your season of great wonders, miracle, and showing the power of God. Inchi hii yetu hakuna kitu kingine imekosa. Inchi hii yetu imekosa watu wa kuonyesha the power of God. Maneno tumenena. Watu wanahubiri hata saa hii kuna watu wanahubiri. Lakini ikikuja ni kuonyesha kama Stephen toilio tu oe kuheana. Wacha niachane na hiyo. Sio tu chakula kupatiana. Kanisa la Bwana. Ni vizuri kupatiana chakula. Lakini yule rafiki yako ambaye alikuwa anapatiana chakula anaitwa Stephen. Hapo chini inasema alituma kupatiana chakula. Lakini alikuwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na nguvu. Alikuwa na imani na nguvu. Akafanya miujiza na ishara. 21 days niza kukupepeta. 21 days niza kukutoa mahali umekua. I know you are full of the Holy Spirit. I know you have good report. I know you are full of wisdom. But now I want you to have manifestation in Jesus' mighty name. Tunataka tuchochei madhabahu. Ndio itubadilishe. Tusiwe wa Kristo wa kawaida. Tuliacha kazi zetu. Wengine wetu tuko na hekima za kule duniani mingi sana. Tumeziacha. Sasa tumekuja kwa ijiri ambayo it has nothing to show. Mimi nimechoka. Mbona asifiwe? Mimi nimechoka. Na nimesema ikiwa tutakaa kanisa ambalo ni la kawaida, tumechoka sana. Tugawane hii mali, kila mtu akona giri zake 50. Tuende mahali kwingine. Tugojee Yesu arudi. Tunaweza kujia Yesu arudi mpaka tukiwa nyumbani. Si ndio mama? Ikuwa hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna power, kareko tuwadhiaga. Tuko hapa ili tuwe kama Stephen. Madhabahu yetu tuichoche. Ilete answers. Mpaka kila mtu. Hallelujah. May the Lord help you. May the Lord be with you. In the mighty name of Jesus Christ. Tuchoche. Haya. Tumesoma mkuzu Stephen. Angalia yule mwingine ambaye anaitwa tunaomba. Anaitwa Philip. Ndiye alikuwa mtu wa pili. Act 8 verse 5.
Effect ya, speaking of the altar. I hope you can remember my topic. Effect. Madhabahu ikinena, angalia vile watu wanabadilishwa. Iyo diyo nikuwa nataka ushike leo. Nitaendelea nayo Sunday. Madhabahu, the voice of an altar. Ikinena tu, Roho Mtakatifu akijibu. Angalia vile watu wanabadilishwa. Act 8:5. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. Filipo akateremka, akaingia mji wa Samaria, akawahubiria Kristo. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spoke, hearing and seeing the miracle which he did. Na makutano kwa nia moja, wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Huyu ni mtu wa pili wa seven. Seven walikuwa, moja ni nani? Stephen. Hiyo mwingine alikuwa nani? Number 2, Philip. Alipomaliza kupatiana chakula, mbona mwanangu tola drego move? Hakuwa naitua chakula. Chakula ilikuwa tu ya kufanya aonekane na Roho Mtakatifu. Awekelewe mkono. It was a temporary problem, chakula. Ile shida kubwa ni kuwezeweza kuoni Roho Mtheru. Na hata ilikuwa apitiwe pale awekelewe mikono. Angalia naye Philip akaenda Samaria akawahubiria. Lakini hawakumsikiza kwa sababu alitoka Jerusalem. They gave head when they saw the miracles he did. Wakati waliona ile miujiza anafanya, wote wakamsikiza. Kwa nini? Hiyo miujiza ilikuwa na nini? Verse number 8. For unclean spirit, crying with a loud voice, came out of many that were possessed with them, and many taken with palsies, that were lame, were healed. Kwa mana pepo wachafu, wakawatoka wengi, waliopagawa. Deliverance ikaanza. Uyu diyo mtu wa kufanya deliverance, after Jesus. Hakuna mtu wamefanya deliverance kwa New Testament. Uyu diyo wa kwanza. Alipoteremka mtu wa chakura, mudu wa kuhena mtu. Alipoteremka Samaria, kwa sababu madhabahu alikuwa imenena juu yake, na akawekelewa mikono. Na vile walimtafuta kwa kiti, wakasema ni mtu mzuri, wakamweka kwa maombi, mbingu ikajibu ikasema hawa watu ni wazuri. Walipowekelewa mikono wakatumwa, ako Samaria, kila mtu anamwangalia, paka mapepo inatoka. Na wale ambao ni lame, wale ambao ni wale ambao ni viwete, na wale ambao ni wamepooza. Siku ya leo kanisa linapatiana huirusia. Utakuta sadi watu wako kwa church ati tunapatiana nini? Huirusia, na tunapigwa picha tukipatia watu huirusia. Let me tell you, you are not the church ile Yesu alikufia. Ile kanisa tuliachiwa sio huirusia walikuwa napatiana, bali ni wale ambao wamepooza. Adwaria mojete, they are being healed. Lakini kanisa lile tumeachiwa linakupatia watu wheelchair. Ati sasa mnapigwa picha mkipatia watu? Shame on us. Lile kanisa tuliachiwa lilikuwa linaamsha watu kwa wheelchair. You can go back to your family. Na ndio tunatamani in the next 21 days. Sijui kama mmesika ile spirit mmeshikwa naye. In the next 21 days tunataka kurudi lile kanisa tuliachiwa. Tumechoka na porojo. Na wewe mtu wa deliverance, may God bless you. Lakini yule Philip ambaye anafanya deliverance kama wewe, alikuwa anatoa mapepo na anafanya nini? Wale ambao wamepooza na viwete anawaponya. So deliverance sio deliverance, sio kusema tu mapepo itoke, ni vizuri. Lakini tunataka tukuletee next week wale ambao ni lame, wale ambao wamepooza, na wale ambao wako paralyzed. This is what the Holy Spirit want to do in this altar. In the next 21 days, nataka tuingie katika anga. Na tukrem lile kanisa ambalo tuliachiwa. Hapo chini utasoma usikie. Ya kuwa, hapo. And there was great joy in the third city. Verse number 9. But there was a certain man called Simon, which before the time in the same city used sorcery, and which many people Samaria, giving out himself, was a great one. Hapo dipo, Philip alipoenda huko, akakutana na mchawi anaitwa Simon. Kwa sababu neno likihubiriwa vizuri, wachawi lazima watokezee. Na waamini neno.
Hallelujah. So may God bless you. Na ujue, tunapo, tafuta jawabu kwa madhabahu properly. Tukipata vile tunastahili, in the next 21 days, tutakuwa na effect mingi. Tutakaa kama kanisa la kwanza, Bwana asifiwe, ambaro neno liliongezeka, that is number one. Number two, namba zao zikaongezeka. Number three, wakakuwa na mapastors ambao ni faithful. Hallelujah. Na number four, wakakuwa na manifestation. Wakati walitafuta the voice of the altar. Time imeisha. Sasa nitaendelea na number two, voice of the altar. Hallelujah. So ni nini tunatafuta siku hizo? Nataka Mungu asugumze, turudishe kanisa mahali iliachwa. Tumepoteza mambo mengi na tumeenda bali na tumebadilika na tumeanza kuogea maneno ambayo haieleweki. Lakini kanisa liliachwa lihubiri injili, sio lipatiane chakula. Hata hakuna ripoti kama walipatiana chakula. Sioni. Imbaki inasema Philip akaenda Somalia, Stephen ndio huyo anawahubiria, wakampiga na mawe. Na ni chakula waliobewa wapatiane. Kwa sababu hakukuwa na shida ya kupatiana chakula. Kazi ya county government ni kupatiana chakula. Kazi ya national government ni kupatiana chakula. Kuna watu wanaitwa World Food Organization. Kazi yao ni kupatiana na chakula. Kuna watu wanaitwa Red Cross. Kazi yao ni watu wakipigwa na mafuriko wanakuja wanapatiana msaada. Lakini haujawahi sikia World Evangelism Organization. Kwa maana kanisa ndio limeachiwa ijiri peke yake. Serikali yetu hakuna siku itatoka na crusade. So tuache kusaidia serikali kazi yake. Tuchukue kazi ya serikali tufanye. Tutawasaidia. Tusaidiana nao kupatiana chakula, kulipa school fees, hizo zote tunafanyanga. But it's not our main duty. Bwana asifiwe. Kazi yetu ni maombi na neno. Hakuna wakati mtukufu rais ataitana crusade pale Thika. Bwana asifiwe. So wakati Mungu atatupatia magunia mingi na atupatie pesa, tutafanya kazi yako ya kupatiana na tutalisha watu. But that is not our main duty. Tutatuma Philip na tutume Stephen kwa meza ya chakula. Lakini wakiwa hapo watakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, na wakuwa wamejazwa na wisdom, na wakuwa na watu wa power. Kwa sababu sio tables tumeitiwa. Hatujaitiwa kusomesha watoto. Hatujaitiwa kupatiana chakula. Yesu alipokuja hakuanza the Romonte company. Hakukuja aanze kazi ya mchere na plantation. Alikuja kukuwa na shida ya chakula na aliacha kukuwa na shida ya chakula. Alikuja kukuwa na shida ya masomo na aliacha kukuwa na shida ya masomo. Alikuja kutuokoa. May our church be the first one in 21st century kurudi kwa msalaba. In Jesus mighty name. Turudi pale msalabani, tufanya kile alikuja kufanya, na tusiende nje ya the agenda of God. Kwa maana tukiwa katika agenda ya Mungu, haya mambo mengine yote itafanyika. Lakini tukienda nje ya agenda ya Mungu, tutapitia hii dunia, tuwe tumekuja, lakini hatukufanya, hakutusaidia katika kingdom. May we do the kingdom business the way it's supposed to be done. May the Lord help you. Hiyo ingine tutaendelea naye. Tusimame. Tumwambie Bwana, tungetaka kufanya kazi ile alituitia. Hatutaacha meza ili hatutaacha kuhubiri. Hatutaacha maombi. Mwambie Bwana, hatutaacha. You know, good is not God. Kuna mtu alisema hivyo. Good is not God. Doing good things does not mean it's God doing them. So let us do what God wants us to do. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana atuongoze. Rimashakara baba baba. Rimasakata la baba. Hatutaacha neno. Hatutaacha maombi. Hatutaacha. Twende tukafanya kazi zingine ambazo ni mzuri, lakini tutasimama kwenye neno. Karama shikara baba. Ramazika rama mama. Rimasakata la baba. Rebe shakara baba.
Rimazika talaba baba. Sitaacha neno la Bwana. Sitaacha maombi. Sitaacha ushirika. Sitaacha imani. Sitaacha ushirika. Sitaacha neno. Sitaacha kuhudumu. Mahali ambapo Bwana ameniita. Sitaachiria. Nitaendelea. Rimajika la baba. Kile ameniitia nitakifanya. Mahali ameniita nitasimama. Yelelele baba. Ramama zakaraba. Full of the Holy Spirit. Papa karababa. Yeah, rebe rebe. Philip was full of Holy Ghost. Oh, Ramamama. Stephen was full of Holy Ghost. Feel us, oh Lord. Yakata mama mama. Rimaza karababa. Remeza karibaba baba. Rima karababa baba. Rimaza karamamaske. Roto rebe rebe rebe. Rimaza karibaba baba. Ramazika talamada. Rimazika talababa. Yes. Ramama mama mama. Tunaludi kwenye msalaba. Tunaludi msalabani. Tufanya kile ametuita. Yes. We shall do what the Lord has called us to do. Ramami mama mama. Rinkata kalababa. We cannot abandon the word. We cannot abandon the word. We cannot abandon the word. We cannot abandon prayer. Rima katala baba. Rima zakara baba baba. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yala mama mama mama. Rika rakara baba baba. We surrender all. Zakara baba mama mama mama. We give it all unto you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Father. We bless you, Lord. We bless you, our Father. We worship you. Tujaze na hekima Bwana. Tujaze na Roho Mtakatifu. Oh, tunajua utatujaza na nguvu. Oh, yes. Kwa maana umetuita Bwana. Jesus. Hatutapotelea kwa kazi zingine. Bali tutakaa kwa kazi yako. Kwa maana wewe ndiye unatupenda. Jesus. Baba tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa kutuita kwa ajili ya neno lako. Asante kutuita kwa sababu ya huduma yako. Hatutaacha kazi ambayo umetuita. Hatutaacha kile ambacho umetuitia. Bali tutasimama tufanye kile umetuita. In the name of Jesus Christ. Vile ulichagua Philip baba na vile ulichagua Steve hata wakitwa kwenye meza wakafanya kazi ile ambayo wanastahili. Na sisi tumetangaza katika jina la Yesu. We are full of Holy Spirit. We shall be full of power. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you for 21 days of fasting. Thank you for 21 days of prayer. Itainua Philip katika ibadabara. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna ma Philip watatokea hapa. Kuna ma Stephen watatokea hapa. Neno litaendelea. Oh, neno litaongezeka. There will be manifestation. There will be faithful priesthood. Thank you, our Father and our Lord. Bariki watu wako ambao wamesikia neno. Fungua macho yao ya kiroho. Fungua roho zao Bwana. Wajue ni kukutumikia daima. Na hakuna kingine tutafanya. Kwa maana wewe ndiye unaweza. Nyosha mkono wako. Nabariki watu wako wakiondoka. I cover them with the blood of Jesus. Thank you for their obedient priest who have obeyed the faith. Wabariki katika jina la Yesu. I rebuke premature death. I rebuke sudden sickness. May the hand of the Lord go with you. You are blessed as you come from the house of the Lord. May this altar keep speaking in your life. In the mighty name of Jesus Christ. May the answers come unto you. In the mighty name of Jesus Christ. May you enjoy transformation. May you enjoy change. In the mighty name of Jesus Christ. And may you be chosen like Stephen. May you be chosen like Philip. In the mighty name of Jesus Christ. May your life become a wonder. Go and enjoy favor. Go and enjoy breakthrough. Tunapomalizia mwezi wa tano. There will be no roll over. Kuna mambo ambayo hautabeba bali unaingia mwezi mwingine ambao uko na utukufu na nguvu mpya na mambo itabadilika. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu tumeamini. Tunakubariki Bwana kwa sababu ya sadaka ya siku ya leo. We shall be blessed 30 times, 60 times and 100 times. In Jesus name we pray and believe. Surely goodness and mercy, signs and wonders and miracles shall follow us all the days of our life. And we shall be in the house of the Lord forever. Amen. Peace. God bless you. Kesho tuko na maombi.